Hii ni teknolojia 360. Karibu sana, mimi naitwa Silvanus. Kwa muda sasa nilikuwa nikifikiria kuanza kuwa nafanya podcast za technology. Kama utakuwa interested, naomba comment hapo chini, endelea hizi. Nitakuwa nafanya angalau kila wiki kuongelea vitu vilivyojiri kwenye teknolojia, mambo ya hapa na pale. Sawa, kwa leo nilikuwa nafikiria kuongelea kuhusu swala la artificial intelligence, AI. Sawa, hili swala huenda ni kitu ambacho kikawa tishio kwa kazi zetu hapo baadaye. Sawa, sijui kama utakubaliana na mimi, lakini kwa jinsi ambavyo AI zinaenda kwa sasa hivi, aisee, nahisi hata wewe unatakiwa kuogopa. Nahisi kuna baadhi ya nchi wametaka kuanzishwa kwa hizi AI regulation. Nimeona hicho kitu kilitrend sana mtandaoni huu mwaka jana, kwamba watu wanadai kwamba huenda hizi kampuni kama OpenAI walikuwa wamefikia kwenye kutengeneza hichi kitu kinaitwa AGI, kwamba artificial general intelligence. Naona, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinapelekea kidogo watu kuwa na mashaka, kwa sababu tukifikia kwenye kipindi ambacho kutakuwa kuna AGI hapo ndo itafikia point ambayo kazi nyingi zaidi zitaendelea kupotea. Kwa nini naongelea hichi kitu leo? Unajua, kwa sababu nimeona hizi tech companies kama Microsoft, Google ambao parent company yao ni Alphabet, Amazon, mwaka jana walikuwa wakifukuza sana wafanyakazi. Unajua, kwa kulikuwa kuna kazi zilikuwa zinapotea hasa za teknolojia. Kwa hiyo na nyingine nyingi pia, kwa sababu binafsi naamini kwamba kama kazi yako inafanywa kwa formula, ni muda tu AI zitakufikia. Unajua, kwa mfano kama mimi, mimi taaluma yangu ni afya. Kwa hiyo kwa mfano kuna muda na chat na hizi AI, aisee, yani majibu zinayokupa, aisee, muda mwingine ni zaidi hata yule daktari ambaye ana degree zake za miaka mitano. Kwa hiyo kuna muda tunakuwa nafikiria hivi, natakiwa nianze kuwaza sasa hivi kwamba ipo siku nitapoteza kazi yangu au vipi? Sijui unanisikiliza sasa hivi kazi yako ni ipi, lakini wewe vipi? Unawaza ipo siku AI itakutoa sokoni? Kwa sababu tukiangalia kwa mfano, kwa sasa hivi kuna wale watu ambao walikuwa wanatengeneza graphic designers wale, kwamba unaenda na idea yako ya wazo kwamba kutengenezea kitu, sio kutengenezea logo ya aina gani. Sasa hivi kuna vitu kama DALL-E. Sawa, DALL-E ya OpenAI, ukiangalia kwa mfano, hiyo teknolojia ni kitu ambacho unaweza kaandika kwa maandishi tu tata, alafu unachokitaka kikatengenezwa. Kwa hiyo hapo naona kabisa kwamba graphic designers baada ya kama miaka kadhaa hatutakuwa nao. Google sasa hivi hapa nilikuwa najaribu kupitia article yao hapa, naona wana hii music language model ambayo na yeye ni a text to music, kwamba aisee, unaongea tu biti hapo, biti yako unataka iweje, aisee, uende katengenezwa. Unaweza kaandika lyrics, AI kakutengenezea mziki. Unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo aisee, ni hizi innovation kwa kweli sasa hivi zinaenda kwa kasi sana, yani kiasi cha kwamba leo hii ni 2024, sijui kifika 2028 huko au 2030
itakuwa wapi. Kwa hiyo leo nilikuwa nafikiria, sijui mwenzangu umejipangaje, lakini cha msingi cha kujua ni kwamba kama ilivyokuwa utumwa zamani, watu walikuwa wanafanywa watumwa kwa sababu watu walikuwa wanataka kuzalisha labda bidhaa kwa wingi. Unaona, ndo wakoloni wakafika Afrika wakachukua watumwa, unaona, wakapeleka labda hizi nchi nyingine, unaona. Lakini baadaye tulivyofikia kwenye mashine, yani mashine zilivyokuja duniani tena, utumwa kuonekana sio tena dili, kwa sababu watu wengine walipata matrekta, walipata nini, mashine nzuri za kufanya kazi ambazo watumwa ndio walikuwa wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo naamini hicho kitu pia kilichangia sana kuondoa utumwa, sawa. Lakini baadaye pia kuna evolution ya kompyuta ilikuja. Watu wengi walikuwa wameajiriwa labda kuwa wanafanya mahesabu na nini kwa kutumia karatasi. Evolution ya kompyuta ikaja, kompyuta pia ikapunguza wafanyakazi wengi sana kwenye sekta za ajira. Kwa hiyo wakaingia watu ambao wao kufanya kazi lazima ujue kompyuta, kwa labda masekretari na nini, sawa. Alafu hapo tukapata maprogrammers, tukatengeneza kazi nyingine. Kwa kweli hata kompyuta zilizokuja zilitengenezea kazi nyingine, sawa. Lakini sasa hivi tunapoenda pia hii nahisi tunaenda kwenye mabadiliko mengine makubwa zaidi. Kwa mfano sasa hivi tunaenda kupata AI, tunaona Tesla na anaanza kutengeneza robot. Mimi naamini hadi vita za 2050 kwa 2060 itakuwa ni watu watakuwa wanapigana, isee itakuwa tena ni watakuwa ni marobot. Sasa binadamu watakuwa wamejificha tu majumbani kwa kicontrol robot zao. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, isee teknolojia inapunguza baadhi ya kazi za watu na inatengeneza kazi nyingine. Kwa hiyo swala la msingi sasa hivi la kujiuliza ni wewe, kazi yako hiyo. Kazi yako ni rahisi sana kupunguzwa kama AI zitakuwa nyingi. Naona. Na unatakiwa kufanya nini sasa hapo? Kwa mfano, wewe una mwanao. Sasa mwanao sasa hivi unamshauri kusoma nini labda? Kwa sababu tunapoelekea, kama nilivyokuambia, kazi nyingi sana zinaenda kuondolewa na AI. Sawa. Sasa hapo kwa kweli hapo kuna hatua ambayo inahitajika. Mimi naamini tu hata elimu yetu sasa hivi sidhani kama inaendana na mabadiliko ya teknolojia yaliyopo sasa hivi. Na hisi tunafundishwa vitu ambavyo babu zetu walikuwa wanatakiwa wasome, sio sisi. Unaona? Kwa hiyo swala sijui kwa kweli, sijui unaogopa AI au unahisi AI itakusaidia baadhi ya vitu. Kwa mfano, kuna watu wengine sasa hivi naona wanatumia AI kutengeneza video, kuna watu wanatumia AI kwenye ubunifu. Unajua kuna baadhi wanatumia AI kwenye kuandika vitabu na nini. Kwa hiyo AI inakuja kutengeneza kazi nyingine pia, lakini muda huo inafuta za zamani zilizokuwepo. Hayo ni mawazo yangu tu. Sasa sijui wewe unafikiria nini, lakini hii ni changamoto kwa kweli. Ni teknolojia tunayoipenda, lakini inaweza ikawa changamoto kweli kweli huko mbele kwetu kwenye swala la kujiajiri. Na kwa hiyo jipange sasa. Asante kwa kunisikiliza. Hii video ni kama majaribio tu, utaniambia nirekebishe nini na nini, lakini na mpango wa kuwa naongelea teknolojia angalau mara moja kwa wiki. Sasa tunakuwa tuna cover mambo yote yanayotokea kwenye sekta ya teknolojia ndani ya hiyo week. Sawa. Kwa hiyo utaniambia kwenye comment hapo nini niboreshe na nini. Karibu sana.
Hii ni teknolojia 360.